So kurudi nyumbani tukakuwa tunasumbuana sana na Madhe. Kwa sababu Madhe alikuwa apate shamba. Watu wanakaa surround kwake wanamwambia huyu mtoto akiolewa utapata shamba, utapata ng'ombe. So hiyo siku nikakuja nikakaa chini nikamwambia Madhe, sasa ukiniambia hivyo surely na wao wenye wameolewa mbona hujapewa ng'ombe? Akaniambia hapana, wewe ndio umezuia watu wengine wa first born. Boss ananiambia lazima ulale na mimi, kila mtu mwenye anakuja hapa ndio upate kazi. Nikasema kama hivyo ndio mnapata kazi ni sawa. Ukishamalizana na boss anakublock. Allah. Hakuna siku unaweza mpata, block kila mahali. Mercy Naiduya has traveled all the way from Narok to come and share her painful journey growing up, and her only quest is to get an education. She says this is the only key to enable her be able to raise her younger siblings and her only son. Welcome to today's episode of My Story. My name is Yvonne Kawira. Kwa majina naitwa Mercy Naiduya. Natoka Narok County. Sehemu inaitwa Logorian. Mimi nimesomea huko shule ya msingi hadi shule ya upili. Nimalizia Narok County. Maisha ni kujikaza tu. Kwa sababu mimi nimelelewa na mama peke yake. Mama wangu amekaa katika ndoa 2. Ambayo aliolewa mara ya kwanza akapata watoto 3 ambayo ni kijana, alafu mimi nimfuate, alafu msichana ananifuata. Kwa hiyo msichana ananifuata akakosana na baba yangu. Sasa mzee wa kwanza wa mama alikuwa baba yangu. Akaenda akatoka kwa hiyo relationship wakati mimi nilikuwa na miaka 6. Juu mama wangu alitufuatisha sana. Dada yangu mwenye ananifuata kwa miaka 5. Akakuja akatoka kwa hiyo boma, akakuja akakaa. Kuna pali alienda akakaa akafanya house girl around 1 year. Akapatana na baba, tuseme baba wa kambo sasa. Sasa baba wa kambo kamchukua kampeleka pale anaishi. Mkiwa tu pamoja hata nyinyi? Alituchukua sisi. Lakini wakati mama wangu alitoka kwake, hakuenda na ule first born. Aliacha kijana huko, akatoroka na wasichana 2. Mimi na sister yangu. Tukaenda kuishi kwa hiyo baba stepfather tuseme. Huko tulienda tukapata kuna watoto wenye huyo mzee alioa, akafukuza bibi. Akaacha watoto 3 ambao ni boys. Kuacha watoto 3 walikuwa wakubwa. Kama mimi nilikuwa na 6 years, tuseme 7. Alafu huyo kijana mkubwa wake alikuwa tuseme hata 20 years hapo. Ndio alikuwa form 4. Kwa wengine kuna mwenye tulikuwa tunatoshana na yeye. Sasa tukaishi hapo, kalelewa hapo. Sasa tukakaa huko, wakati tulifika hiyo boma tukakaa around 3 days. Tukaa 3 days. Ule mzee akakuwa sasa anataka kulala na sisi. Alikuwa kiwaambia hivyo mwenyewe? Si hata kutuambia sisi, hakuwa anatuomba juzi tulikuwa wadogo tu, ulikuwa ukituambia kweli tulikuwa naelewa. Hawezi elewa. So sisi alikuwa tu ana time saa ile madhaa yuko, then anatuchukua kwa bed. Anafanya hivyo. Lakini mama hakuwa anajua. Hata ukijaribu kuelezea mama hakuwa anashikanisha. So si tukaishi hiyo maisha. So imagine 7 years alafu 6 years. Tukaishi tu hivyo, hakuna kusema. Ukijaribu kuambia mtu then unatishiwa, unaambiwa sijui, unajua ulikuja na mama yako, unakula chakula nyingi nani anatafuta, unapata kila kitu. So baba kwamba anakuambia unapata kila kitu. So ikabidi tu tumevumilia, juu hakuna mtu tungeambia. Tukakaa tu hivyo,
tukakaa tukaanza shule. Sasa kuanza shule hiyo maisha tu ikaendelea hivyo, tukikuja na labda asubuhi madhesa ile ameenda mtoni na tutime na tufanye hivyo. Haya, sasa kuna wakati hata tukua tunapenda kuja nyumbani, sometimes tunatoroka, tunafuata mabeste kwenda kwao juu tunaogopa tukikuja nyumbani. Sasa kuna huyu kijana yake, huyu mkubwa pia yeye alianza kutufanyia hivyo. Imagine baba yake alafu na kijana, tukavumilia tu. Alafu mamangu wakati alikuwa hapo ya labda kutumia hizi mambo la tuseme family plan, alikuwa tu anazaa. Alikuwa anafuatisha watoto, anafuatisha. So tukakaa tu hapo, tukaingia class 1, class 2, maisha ni ile ile. Madhe labda ndiye analipa fee, pia hataki hata kulipa fee, anasema rudisha watoto kwao. Ukijaribu labda kusema kitu ama na alikuwa hataki tukaribie mama. Jua alikuwa anasema ukikaribia mama maybe utaweza kumwambia ama hataki tu karibu hata friend. Wakati labda nimekuwa mkubwa class 4 hapo, hakuna mtu nakaribia. Mnakaa tu kwa nyumba, unakaa kwa nyumba. Hakuna mtu mnakaribia mjaribu kusema hiyo kitu. So tukaishi, nikafika class 5, maisha ni hiyo tu. Hakuna za venye ndafanya hata kuambia mwalimu naogopa. Labda anaweza sema hivyo anitoe huko, ama niseme hivyo atoe madhe. Alikuwa msema atafanya hivyo mkisema? Si alikuwa anasema mtu tu ajaribu kusema. Unapatikana umekufa, nani ataendelesha hiyo story? Hakuna. So tukakaa tu, nikafika class 6. Hiyo sister yangu akatoroka, kaenda akasema hiyo maisha imekuwa ngumu. Akaenda kwa shosh. Akakaa kwa shosh. Shosh akakufa. Ikabidi arudi. Kurudi sasa hapo ndiye akachapwa, kaambia ulikuwa umeenda wapi? Naye alienda kaambia shosh hiyo story. Kidogo hivi kamfikia. Sasa akakuwa mkali sana. Natuambia muende sasa kwenu. Muende. Imagine walishe mkiwa wadogo, alafu sasa hivi mnakuja kuniongea vibaya. Mrudi sasa kwenu. Sisi tukatulia. Na sijui sasa ni kama alikuwa amekea madhe dawa. Mama haki hakuwa na hata sema nini wasichana yake hakuna. Anakaa tu. So vile nilifika class 8 nikajaribu kuambia, kuna besti yangu nilimwambia. Sasa besti yangu akaambia kijana huyo mzee. Kijana mzee akafikisha report. Hiyo siku nikachapwa, nilikuwa karibu nimalize exam. Nikaambiwa enda na shua yaonekana hapa. Mimi nikaenda kwa besti yangu. Na besti yangu tunapanga naye kwa shule hapo. Hata sometimes tukikuja lunch naenda kwao. Kaenda huko tukakaa karibu 1 month. Kukaa 1 month, babake tena kaniambia, akanikatia baba yeye mwalimu friend yangu. Sasa kaniambia ukikataa inabidi umetoka kwangu uende urudi kwenu. Sasa ikabidi nimekubali, nikakaa na huyo mzee hadi kwenda kukaa naye nikakuwa mjamzito. Nikakaa na hiyo ball hadi nikaenda kufanya exam naye, kuja kujifungua, kurudi pale mama wako nikajifungua tu. Huyo mzee akatuambia sasa mfunge virago wote hadi mama mtoke kwa hii nyumba yangu mwende. Sasa kinaona tena sasa kwenda hakuna pale tunaenda mama kwa ile mwaka since 7 years up to class 8, tuseme class 8 nimemaliza. Mama ako na watoto 7. Huyo mzee 7, huyo mzee 7. Sasa wote na wasichana, kijana ni mmoja tu alisahau huko na kaza kijana. Sasa kuna vijana wawili. Si tukatoka tukaenda. Sasa hizo hata mimi bado mgongo ija na kuna mtoto mdogo.
bado mgongo ijakuwa ngumu. Sema sasa nilikuwa na 2 months hapo. Kabidi tukaenda tukakaa, tukangoja results ikatoka. Tukaishi tu sasa maisha ya kubahatisha. Saa zingine hakuna food. Madha akakuwa na nini? Madha akakuwa tulihamia Malingeni. Tukaomba place. Tukaomba pale ya kukaa. Tujenge, mama kajenga kanyumba kadogo. Sasa hapo ndo tukakaa. Kazi yenye mama alikuwa anafanya ni kuendea kutolea sasa tuseme kuni na mlipa pesa. Na kuletea maji na mlipa pesa. Namfanyia tu hiyo kazi. Na imagine bado sasa mimi bado sija join form 1. Wengine kuna sister yangu mwenye ananifuata. Mimi sasa niko na 21 years. Sister yangu mwenye ananifuata ako na 19 years. Ako na 20 years. Na huyo kuna mwenye anamfuata huyo ako na 18 years. Huyo mwenye ananifuata sasa ako na 3 kids. Kwake. Na ameolewa bibi wa 3. Pia maisha inakaa hard hapo hivi. Sasa yeye alisema aliamua kuliko tu tuteseka acha mimi niende kuolewa. Aya, mwenye anamfuata kuna watoto 2 sasa. Pia hata naye maisha ikae poa, si ile ni unasema eti unaenda kutegemea mtu wa kusaidia ama kijana inlewa kusaidia madhi. Mimi nikakaa, tukakaa na madhi kusaidiana kazi, mnaenda kazi wewe unaenda mimi naenda. Tunakuja kwanza mimi nilifanya kazi kama mgonge cha kwangu. Tuseme kama 3 months hapo nikaanza kufanya kazi. Nenda unafulia mtu labda nguo, unapata pesa, unakuja mnanunua vitu yenye hakuna kwa nyumba. Sasa mimi nikasema hiyo wakati nilikuwa natamani sana hata kunini. Yaani mtu aniambia tu nikuweke shule. Mimi nikaenda nikafanya house girl. Wakati mtoto alikuwa na 4 months. Kafanya hiyo nyumba iko mbali. Unafanya unakuja kwa nyumba. Unafanya jioni unakuja kwa nyumba. Pesa ikakuwa kwa siku alikuwa ananilipa, yani kwa month alikuwa ananilipa 4,000. 4,000 hiyo pesa nikashika nikafanyia shopping ya shule, nikaenda shule nilikuwa day school. Hiyo day school nikaanza form 1. Ilikuwa kuna labda si unajua mtu akianza form 1 una buy for figure, dictionary, hizi vitu tu nikanunua hizo. Nikanunua kwa hizo wanafunzi wenye wanauza tu hizi secondary. Nikanunua hiyo nikajoin form 1. Kwa join form 1 fee sasa ndio hakuna. Fee ndio hakuna, mama ana fee. Hata mama akitafuta hizi tuashelesha kulisha watoto. So inabidi mimi kila siku tunafukuzwa fee, sometimes ufanye cut. Sasa mimi nikasema kitu iko hapa nilishika paper nikaandikia principal barua, nikamweleza hakuna haja unifukuze mimi juu hata pale naenda hakuna school fees. Fanya aje mimi kitu ndakuwa nafanya kwa shule, mimi nipe kazi kwa shule huko nakata school fees. Kwa sasa mimi kazi nikaitwa kwa ofisi, nikaitwa na huyo mwalimu wa counseling na deputy na principal, nikawaambia venye iko, wakaita mama. Yeye mama akamwambia kuna school fees. Sasa kitu yenye wakaniambia wewe kitu utafanya utakuwa una watering flowers. Alafu pale flowers zimetoka unapanda pale inatakana napandwa. Alafu unapalilia flowers. Na ile watu walikuwa wanafanya agriculture, mimi ndio nilikuwa nawalimia mahali. So hapo hivi ikakuwa mimi nafanya kazi hapo. Weekend mimi si nakuja shule. Saturday kufanya usafi hapo. So maisha ikakuwa hivyo. Hiyo shule sasa ikakuwa ina perform. Hiyo shule wanapita. Sasa nikafika form 3. Hiyo shule venye walikuwa wanapita, mwalimu principal sasa akakuwa asimami shule, anaweza enda 1 month ama 1 week, 2 weeks. So tena deputy mwenye alikuwa hapa akashiftiwa na ule mwalimu wa counseling akashiftiwa. Wakaleta walimu new. Sasa kwa wale walimu new akafuata record yangu, hata kuna school fees nimelipa kwa shule.
akaniita wakati watu wanatuma school fees, akaniuliza mbona hujalipa fee. Kujaribu kuexplain akaniambia nataka upite gate na nisikuone, ulete pesa hata ulipe ya hii term peke yake. Na sasa hiyo ndio nifanye exam niende form 4. Mimi sasa nikaenda nyumbani nikamwambia mother iko hivi na hivi na mimi sioni nikiregister labda form 4. Mother akanilete shule akaambua yaani wewe umechungiwa mtoto hadi form 3 na uwezi lipa hata 10. Hiyo wakati alianza form 1 na school fees. Hakuna pale umetafuta pesa ulipe hata hii. Mother akasema hadi sina, ni venye ni kwa wengi wako wengi. Sasa mimi nikatoka kwa shule hiyo siku, tukaenda na mother nyumbani. Sasa tukadiscuss, mimi nikamwambia mother kiniko, wacha tu niende nichukue vitu zangu kwa shule, ni shift niende shule nyingine. Nikaenda nikachukua vitu zangu, hata siku hiyo nilielewa sikupata mwalimu. Nikapata kuna madam mwenye alikuwa teacher on duty hiyo siku. Nikamwambia mimi nataka clearance. Nikaulizwa unataka clearance utakilia kwanza fee ya form 1 hadi saa hii. Nikamwambia basi mimi nataka box. Sitaki hiyo pepa ya clearance, hata sitaki barua. Nataka box niende na vitu zangu zingine, vitabu, niendeleshe kwa shule nyingine. Huyo mwalimu akaniambia kama unataka kuchukua chukua. Nikaenda kuongea na matron, nikatoa vitu zangu huko, nikaenda shule nyingine. Nikaenda hiyo shule, kaongea na principal, nikamwambia ndakuwa tu mama akipata pesa kidogo anakutumia. Akipata pesa kidogo anakutumia. Nikasoma hadi sasa nikamaliza sasa shule kwa hapo. Na hakuna pesa, basari labda upate kidogo. Na pesa kidogo tu labda kuja kibarua. Hiyo wakati wa corona ndio nilifanyanga kazi. Okay. Nilifanya kazi ya hoteli, napata pesa labda marupurupu, nikajilipia school fees. Sasa bado balance, lakini sasa nikamaliza shule. Sijaienda hiyo SAT juu hakuna school fees. So kukuja sasa hapo hivi, kuja sasa kukaa nyumbani. Sasa nimemaliza shule, kukaa nyumbani. Sasa ukumbuke mimi peke yangu ndio nimemaliza shule form 4. Hakuna mtu mwenye ananifuata sasa kwa nyuma kwa shule. Mwenye ako shule ako PP2. Mwenye sasa tusema kwa shule. Alafu it's okay. Mimi sasa kukaa nyumbani, mtu mwenye alitupea pale ya place ya kuishi akakuwa anachukua wale watoto wengine wamekaa labda school fees hakuna, labda anawachukua mwingine, anakuwa kama anamfanyia kazi kwa nyumba. Kuna hata kijana mwenye anamchukua anamchungia ng'ombe, hakuna kwenda shule, so hakuna kitu utafanya. Labda kuna mwenye hata aliniambia peleke kwa children's. Sasa utapeleka aje mtu kwa children's na unaishi kwake? Mimi nikaachana na hiyo story. Nikaambia mother sasa akaanza kuambia msichana amemaliza shule, anatafuta mtu akitaka kumuoa, wacha muoe upate hiyo ng'ombe. Uficha hata unyamaolea kuna ng'ombe yenye amepata. Hakuna kitu amemsaidia. So mother akakuwa tu ananiambia labda mtu akuje sema nataka kuoa msichana. Wewe unasema unataka uende shule. Mother anakuambia hakuna pesa uende shule. Sasa unataka kuenda shule na hakuna pesa. So wakati sasa hiyo boma tuko, kuna ndugu ya huyo mtu alikuanga amefungwa kwa jela for 20 years. Sijui alifanya makosa gani 20 years. So kufungwa 20 years akakuwa na shida ya mguu. Siku ya letwe na wheelchair hadi nyumbani. So alifungwanga akiwa na 25 plus 20 45 years. Akakuja nyumbani. Sasa venye alikuja nyumbani alikuwa anakaa amezeeka. Wakasema sasa kitu yenye tutafanya huyu ni kutafutiwa bibi. So wakatafuta, wakaanza kusema peaneni huyu msichana. Sasa wewe aenda olewe
ndio nyinyi muendelee kuishi hapo. Mimi sasa nikakuwa nasema sasa nikikataa mama naweza tolewa hapa. Mimi nikakaa tu nikaambia Madhe, wacha mimi sasa kitu nitafanya, mimi ndajifanya nimeenda shule. Na umwambie ule mtu nimekubali, sijakataa, ndio asikutoe hapo. Sasa hiyo mtu ikafika mahali akatuma mtu akamwambia ndio unitie Masi kuja nyumbani. Nikaenda kwake kukutana na huyo mtu, akanikalisha chini akaniambia sasa nataka ukue bibi yangu juu mnaishi kwa shamba yetu. Ukikuwa bibi yangu si mamako ataendelea kuishi hapo. Mimi nikamwambia hiyo haina shida. Kwa sababu mimi nilikaa nikafikiria nikasema kwa kichwa changu, mimi hata sikatai mtu juu yako kwa wheelchair. Mtu kwanza ni mkubwa kwangu. Huyu atoshane na mimi. Na mimi sahii hao watoto wote wananitegemea. Sahii nikisema niolewe, maisha ya kila mtu sahii itakuwa mbaya. So utaki kuwa let down. So nikaambia Madhe, acha nitafute kazi ya kufanya, nione vile nitasaidia wengine. Kutafuta kazi naye ndio maisha mengine nimepitia. Yaani ilikuwa iko hivi, kama unataka kazi, labda ni mwanaume mpata huko, lazima mkae naye ndio upate kazi. Niliendanga hiyo ofisi kuomba kazi, nikaambiwa sijui nataka na KRA vitu mingi. After kuleta hiyo vitu, nikaweka kwa meza hapo. Boss ananiambia lazima ulale na mimi, kila mtu anakuja hapa ndio upate kazi. Haya, nikasema kama hivyo ndio mnapata kazi ni sawa. Ukishamalizana na boss anakublock. Hakuna siku unaweza mpata, block kila mahali. Akikupata labda anapita hapa na kuambia I will call you, ndakupigia simu. Na hiyo ndio maneno ya mwisho, hakuna kitu anakuambia. Nikasema sasa hakuna haja mimi niendelee kutafuta kazi kama hii, sasa ndio maisha watu wanapitia. Nikakuja nikasema wacha mimi niamue tu kurudi shule. Kurudi shule nikapatana na mtu. Tukaongea naye nikamwambia venye maisha yangu iko. Akaniambia ni sawa. Mimi kubali kupeleka venye sio shule, kupeleka kwangu. Venye kwa hivyo kama ni shule ni sawa. Nikaenda kwa ule mtu. Tukakuwa tunaongea na simu. Kafika mahali akaniambia nataka nikupeleke kwetu. Na huyo mtu hajai niambia kama ako na bibi. Kaka si aje hakunipeleka nyumbani kwake. Mimi nilikaa tu kwanza nyumbani, nikamwambia wacha kwanza tutaenda tu siku nyenda. Niko ready nitakwambia ukuje twende. Mimi kukaa nyumbani kuna besti yangu mwenye yeye wakati nilitoka ile shule ya kwanza, yeye alipendelea na shule juu ako na pesa. Akaenda shule nyingine Migori County. Akaenda hiyo shule ilikuwa inasomea, alikuwa anafanya social work. So mimi akaniambia Masi, ukija tuongea na walimu join shule ufanye hiyo course. Mimi nikamwambia na hiyo inaweza kuwa mzuri. Na naweza ingia aje na sina pesa, sijafuata hiyo certificate kwa shule. Akasema nenda tulete living certificate kwa form 4 ukuje ujoin na hii shule. Na certificate ya class 8. Mimi nikaona hiyo ni mzuri. Nikaendanga na 3K ya kuingia na hii shule. Nikaambia mwalimu, mzazi ameniambia nikuje, anapiga simu saa hii atakutumia kesho. Imagine nilijoin shule, hata hiyo shule ya secondary nilijoin bila mzazi. Nikakuja nikaenda college bila mzazi. Hiyo college sasa nilienda, hakuna mzazi. Hadi walimu akaniambia sasa unawezaje jiombea shule kama hakuna mzazi? Nikamwambia mzazi wangu amenituma atakuja. Mimi kukaa hivyo nikajoin shule. Nikaitwa day 1, mzazi yuko wapi? Nikamwambia atakuja. Nikampea namba ya Madhe. Kupigia Madhe hata hajui kama nimekuja shule. Yeye anasikia tu Masi ameenda shule lakini hajui kama ni shule kweli ama. Kapigiwa shule simu akaambiwa mtoto amekuja hapa na amesema utamfuata. Mama akasema mimi yenyewe siwezi kuja juu sina hata fare peke yake. Sasa wakaniita wakaniambia mbona umetudanganya?
Nikamwambia sasa hakuna venye ningeambia na nilikuwa nataka kujoin shule. Wakaniongelesha tu wakaniambia wewe enda soma. Kukaa kwa shule ule mtu akakuja. Akajua niko shule. Akakuja tukaongea akaniambia sasa mimi ndakuwa nakulipia school fees. Kulipia school fees akakuja akanirentia nyumba kwa nje ya shule. Nikatoka ndani ya shule nikakuja nje. So akaniambia aje fuata mtoto kutoka nyumba ulete hapa. Juu mtoto kuna shida alikuwa naye. Mtoto na collapse. Mtoto anasimia. Sasa mtoto nilikuwa nikikaa shule sisomi, si concentrate. Tena nikasema mtoto inabidi tumekaa karibu na yeye ndio mimi muone juu mama ako busy. Kitambo kuja kwa nyumba labda imekuwa giza. Kumbe mtu alikuwa nabii hajainiambia. Sasa sijui bibi yake akatoa wapi namba yangu akakuwa ananipigia simu. Ananiambia wewe umechukua bwanangu afanye sijui nini. Huyo mtu akafika jioni nikamwambia nipigiwe simu na mke wake. Ameniambia wewe ni bwana wake, sijui hujaenda kwake, hujamprovidea nini, sijui nini. Mimi nikamwambia mimi sitaki maneno ya kusumbuana na watu. Wewe kama unajua wewe hujai niambia ningekukataa the first. Fanya aje wewe enda tu kae na bibi yako in good way. Acha mimi nirudi nikae kwa shule. Mtu akaanza kuniambia sijui unaniacha nini. Huyo mtu akaenda akakunywa dip. Alienda kafika karibu na kwake akakunywa, ikamzidia kaanguka chini. Hakufika kwake. Venye ilimzidia akaanguka chini. Haya, watu wao wakamuona. Wakauliza ni nini? Sasa wakafikiria ni ugonjwa no? Na wakampeleka chemist, amezimia za ongei. Akajaribu kuangaliwa. Sasa mimi napigiwa simu nikiwa shule. Naulizwa juu nilikuwa nimejulikana kwao. Ni nini umefanyia fulani? Nikamwambia kwa nini? Mbona amezimia? Alikuwa mgonjwa? Nikamwambia hapana. Nikaambiwa kuja hadi hospitali. Kufika watu wao wote wako. Kwenda kufika tu hivi, hatujakaa 2 minutes. Akafurutwa nini deep. Ilikuwa imemzidi. Akakaa kwa hospitali siku 4. Ukaa siku 4. Sasa wakaanza sasa kusema ni mimi labda ndio nilimpea hiyo dawa. Yeye haizi ongea sema si yeye. Alikunywa hiyo dawa hadi ikamharibu kichwa. Hata wakati tunakaa hivi anasema sitaki kuona mtu hapa, mtoke wote. Anataka kungoa hizi nini za hiyo ya kuingiza dawa. Mimi nikakuwa naenda namuona nikirudi. Bibi yake pia anakuja namuona akirudi. Hatuongeleshani. Tunapitana mimi nikitaka kuongea na yeye hataki. Anasema mimi ndio nimefanyia bwana yake hivyo, sijui nini. Akakaa hiyo siku yake niliomba. Nikasema Mungu akikufa mimi ndio ndakuwa kwa shida. Nikakuwa tu naomba Mungu. Hiyo siku naenda nyumbani narudi naomba. Akisilale nasema tu Mungu wangu saidia mtu wenyewe asikufe ikiwa mkono wangu juu inasemekana hajafika kwake. Akikufa sasa mimi ndio nafuata juu wazazi wake waliniulizia ni nini bwana. Sasa akakaa 3 days akaanza kukujiwa sasa akaanza kurudi na fahamu. Sasa venye alikaa vizuri akasema sasa mimi nimejiua juu fulani anataka kuniacha na bibi yake anamsumbua. Amejiua juu alikuwa anataka kujiua juu ya vitu mbili. Sasa akaongeleshwa akakuja sasa. Venye alitoka hospitali akaambiwa enda kwako uone. Akakataa akakuja hadi kwa. Sasa wakakuja mimi sasa nikapigia mama yake nikamwambia mimi sasa sitaki kijana yenyewe hata kwa ameniambia ameoa. Mimi nataka mchukue. Muende acha mimi nirudi shule na nipeleke mtoto nyumbani akae na mama. Mimi sasa kufanya hivyo kijana akaenda hadi nyumbani. Akaongea na mama akaambia mama mimi nataka kuwa msichana wako na nitakununulia shamba. Mama kusikia shamba. Kanipigia simu akaniambia huyu ndio bwana wako. Ule mwingine ako na wheelchair. Mimi niliachananga na hiyo. Huyo nilikataa mambo. Sasa si ananipigia simu juu nilikatanga nilimwambia mama kitu tutafanya tujifanye tu tumekubali. Lakini tunajua kitu tunafanya. Unaambia tu mimi nimeenda shule. Hata mtu venye alinitanga nimwambia mimi nimekubali kila kitu.
lakini usiwahi ongea kitu ya tuseme tufanye kitu hapo hivi uniache paka nimalize shule nitakuja kuishi na wewe. Huyo mtu alikuwa anasema kuja tuishi ukienda shule. Na hakuwa amejua nimeshamaliza form 4. Sasa ule akampigia mama sasa alikuwa anajua siwezi olewa na huyo. Akaniambia sasa wewe ndiye atakuwa Madhe. Mimi nikamwambia Madhe, mimi siwezi, mtu mwenye anataka kujua juu yangu na kama angekufa ngefanya nini? Akaniambia hapana, wewe ndiye atakuwa ndiye atununulie shamba. Nikamwambia hapana, kama ni shamba acha ikae. Nikakosana na huyo mtu. Mimi nikamwambia enda in peace, uishi na familia yako. Sitaki nikuharibia familia. So kurudi nyumbani tukakuwa tunasumbuana sana na Madhe. Kwa sababu Madhe alikuwa apate shamba. Watu wanakaa surround kwake wanamwambia huyu mtoto akiolewa utapata shamba, utapata ng'ombe. So hiyo siku nikakuja nikakaa chini nikamwambia Madhe, sasa ukiniambia hivyo shwali na hao wenye wameolewa mbona hujapewa ng'ombe? Akaniambia hapana, wewe ndio umezuia watu wengine wa first born. Wewe ndio umezuia watu wengine waishi po. Mimi sasa tukakuwa tunasumbuana na Madhe. Uko shule school fees ikaanza. Ikabidi nimeacha shule nikakuja nikakaa tu nyumbani. Kukaa nyumbani kuna besa yangu tena mwingine alikuwa anasoma hapa hapo ICS Nairobi. Nikamwambia nitafutie shule, nataka nafasi ya shule. Yaani akili ilikuwa tu shule. Yaani akili ilikuwa shule na nataka tu shule. Yaani shule tu nirudi nisome. So hata haya sasa hiyo besta yangu akaniapply shule juu nilimtumia documents. Nikapewa hiyo pepa akanitumia. Akaniambia hizo documents nataka utumie sahi kwa hii siasa kuomba do. Hasa kuomba do naye ndio nini? Kazi ni ile ile. Ukitaka kupewa kitu lazima hata ukue mwepesi. Hata kuna mtu aliniambia na tena ni mzee mkubwa alikuwa rika babangu. Yeye alikuanga rafiki wa nini? Yaani yeye alikuwa close na gavana wa hiyo kaunti yetu. Nikamwambia fanya aje, nataka nikute gavana anisaidie. Kuna pale nimelemewa. Akaniambia akaniambia sawa. Kwenda kuniambia ile story nyingine nikakataa. Akaniambia unajua siku hizi kusaidiana ni aje? Unasaidiwa, na unasaidiana. Hakuna vile utasaidiwa hivyo. Sasa hiyo story ikaisha hivyo, sikuendelea tena kufuata. Juu ulikuwa ukienda kufuata unapatana na hiyo. Kijaribu kufuata unapatana na hiyo. Kalanga hiyo story, shule siasa ikaisha, shule ikafunguliwa, mimi nikakaa nyumbani. Sasa tukakaa nyumbani, mtu akikuja kutaka kunioa, juu alikuwa wanakuja karibu almost watu 5 hapo. Nakataa. Naambia mimi bado narudi shule. Hadi mama ananiambia Masi, shule gani bado narudi? Na umemaliza form 4. Sasa huko unajua mtu akimaliza form 4 huko Narok. Msichana akimaliza form 4 hapo umemaliza shule. Labda hao wengine unasomesha ni wale watu at least wazazi wao walisoma. Sasa umemaliza shule enda usomeshwe na bwana wako. Mtu wa kwanza akakuja nikakataa. Nikakuwa tunakataa. Sasa Madhe tukakuwa tunapitana kwa nyumba tunakosana. Hakuna sasa venye tunaelewana kwa nyumba. Ikakuwa sasa anasema shopping sasa ni wewe utakuwa unafanya. Ndio utafute nani? Juu hata wewe kuna mtoto utaki kuenda kuolewa, uende kwako. Madhe akakuwa anakaa kwa nyumba. Sasa ile kazi alikuwa anafanya zamani, kubeba kuni, hata babangu mzazi alikuwa anampiga hadi anamkalia kichwa. Sasa akakuwa na hiyo shida hadi sasa ananiambianga hiyo shida inamkanga hadi anashindwa kuamka. Anagonjeka. Sasa juzi akaamka kaenda anipigie simu. Sasa akaenda nikakuja nikaongea na hiyo boma nikamwambia mama ameenda na sijui pale ameenda. Na naweza pigia simu. Kupigia simu anasema sasa narudi kufanya nini? Basi angekubali kuolewa nipate vitu ya kulishia watu wengine. Mimi nikaona hiyo ndio issue, nikamcall Madhe nikamwambia wewe rudi, kuna pale nimepata kazi. Naenda kufanya kazi ya supermarket huko Narok, nina control CCTV na pesa iko. Nitakuwa nakutumia pesa
nini, yani ufanyie kazi ya mtoto, uangalie watoto na watoto wengine. Madhesi akakuja nyumbani, akakuja kukaa na watoto, lakini mom ni kuinsaitiwa. Tuseme labda mtu anamwambia unakaa na msichana na amefikisha umri ya kuolewa, peana. Si unajua watu hawataki watu kitu mzuri. Masi anasema tu anasoma. Unasoma miaka ngapi? Sasa wale wadogo wanasema unaona wadogo wako wameolewa, ningefanya nini na wao waliacha shule, mwingine aliacha 7, mwingine aliacha 5. Sasa mimi ningefanya nini? Si mimi niliendelea na shule juu wale wameolewa haraka juu aliacha shule haraka. Lakini mwadhe ananitakia tu kusoma, hata wakati ananiambia uolewe, ananiambia mtu akikuchukua ndambie unaendelea na shule. Sasa kwa sababu ile shida ananiambia tu weende. So saizi madhe anajua uko wapi? Mama anajua uko wapi saizi? Madhe anajua niko kazi. Na kwa kweli hauko kazi. Na si uko kazi. Hiyo sasa ndio niliona mbinu nitumie juu hakuna otherwise. Ndio kuja kusaidia kulea watoto. Tu saizi vile una share story yako, ungependa kusaidiwa aje na Wakenya? Mimi ningependa tu kuomba mtu mwenye labda ataweza kuwa na roho ya kusaidia. Mimi ningeomba mnisaidie nirudi shule. Pia madhe ningemsaidia labda afunguliwe business ndio nini ya take care ya hao wadogo wengine, na apate nini matibabu. Juu kuna siku aliambiwa aende skani, na huko kuskani mtu ni pesa. Juu labda aliumizwa mafupa huko kwa shingo na pia mgongo, ako na shida. Hizo barua uko nazo za ICS? Niko nazo. Ni course gani unataka kufanya? Ni airport operation. Washa kukubali, washaona qualification na kukubali? Sure. So kitu na lack size ni school fees. School fees, lack school fees. Pia nyumbani huko hawana food, tuseme hawana food. Labda si labda watu wanaelewa nyinyi ni watu wanyama. Hata mtu anaweza kuita labda madhe, at the long last anamwambia kuna pesa. Sasa utapeleka wapi mtu for sure? Na unajua sasa hii labda kama ningekuwa na baba angekuwa na nguvu, hata aenda atoe wala watoto wengine ameshikwa kufanya kazi huko, yani waambie akae mkali. Sasa unajua hata wenye wameolewa hawarespectiwi juu ya madhe. Wanasema sasa mama yake atafanya nini? Hakuna kitu mama atafanya. Labda wanapigwanga kwa wanakuja tu wanakaa nyumbani. Kuna kitu wanafanya. Okay. Mtu mwenye anatazama story yako saizi na angetaka kukusaidia, unaweza kubali kushare namba yako ya simu ili wakupate, wawasiliane na wewe? Namba ya simu ni 07 43 72 47 82. Okay. Italeta jina gani? Gladys Chebet. Gladys Chebet. Hiyo ni wewe bado? Hiyo ni namba ya mama. Hiyo ni ID ya mama. Niliregister na ID ya mama. Kwa saizi mama kuna watoto wangapi nyinyi wote? Kwa saizi watoto wale wameolewa wawili na ule kijana mnalibaki. Wenye uko tu kwa nyumba sasa ni 7. Nyinyi wengine mshakuwa wakubwa mkatoka? Wenye wameolewa wale wawili. Okay. Plus brother mkubwa mwenye alikuwa kikubwa. Sasa sisi tu. Ungependa kuona maisha yako ikibadilika ikuwe vipi? Maybe ukimaliza hiyo course uko na aspirations gani kwa life yako? Ningependa hata mimi labda Mungu anifungulie njia. Juu najua tusome kupata kazi, tunasoma kupata skills. Mimi Mungu angenisaidia nimalize shule. Yaani nimalize, labda nipate kazi, nisaidie wadogo yangu, pia nisaidie wengine juu hata sio mimi mwenyewe napitia maisha. So venye umepata hizo barua za shule, walikuambia hiyo course ita take how long na unahitaji how much? Hiyo course ina take 9 months. Okay. 9 months na fee yote ni 72,000. Bila kuishi ndani ya hostel.
tuseme tu pesa ya nyumba ni kando, lakini pesa yote hadi graduation hadi attachment fee yote iko hapo. Ni 72,000. Hiyo sasa hauja include mali utakuwa kikando uende shule. Okay. So ndio unahitaji kwa sasa. Na mtoto uliambiwa shida ni gani inafanya azimie? Shida walisema nini, kuna bakteria imepita kwa damu ndio inamfanya ana faint. Sasa kuna madawa aliandikiwa, huwa anampeleka anaenda anadungwa shindano kila mwezi. So hata alidungwanga mwezi 2 ndio ikakuwa kuna ikabidi akae 2 months. Ndio juzi nilisema acha nitafute pesa adungwe juu anaweza sumbua madeu, anasumbua madhe. So nikasema acha aenda adungwe ndio tena tuanzishe hiyo shindano. Juu inafaa mtu amalize. Nikaa tuseme heart failure. So nini kiseme tuseme joto ikiwa mingi sana inamfanya na faint. Inamuaffect. Masi umetravel all the way kutoka Narok. Ndio kuja tueleze story yako. Na umepotea hata njia lakini umejikaza mpaka ukafika hapa. Hiyo kujikakamua sio rahisi. Hata kuja hapa na kujipa nguvu ndio uweze kuongea si rahisi. Sawa, tuvumilie tu, kila kitu itakuwa sawa. Na Wakenya ni watu wakarimu. I'm sure the reason umetukujia hapa ni kwa sababu nimeona stories za wengine ambao tumefanya. So we're coming back to you again, Kenyans. You have heard the story of Mercy. You have seen the documents that she has brought to us to prove the story of her journey, her painful journey to just seek education and free herself from the cultures that are threatening to stall her life. And today she's here pleading with you to kindly help her get back on her feet. Well, thank you so much for staying with us till the end of the show. My name is Yvonne Kawira, and until next time, keep it tuko.